cambiado, vato. Así cuando me da mi necesita pata, así se me alzaba. Muko tayari. Now, welcome members of the press. Leo hatutaongea mambo mingi. Najua mmechoka sana. Kama mimi nilitembea kutoka border ya Ethiopia. Yeah. Mpaka hapa. Yeah. We have come today as the members of the Council of Social Media Admins. Yeah. Na tuko na items ya kuongelelea. Yeah. So I call upon our Secretary General. Kwanza, let me introduce the members. Yeah. Yes, we have Chobir here, who is the Vice Chairman. Yeah. We have our Bwana Secretary. Yeah. And then we have our Technical Director, Pale Tangus. Yeah. And it is our secretary who is going to give the press conference. Yeah. Welcome, Bwana Secretary. Thank you very much, members of the press. Na mniambie kama hivi tie nimeanza kuongea. I don't want you at the end mniambie tena nirudie na Kiswahili. Yeah. Itakuwa useless. So leo tumekuja hapa. Na tumekuja kutoa very few items. Tunakuja kuongelelea mambo kidogo sisi kama social media admins. Yes. Leo tumekuja hapa, tumeita hii press conference. Na tumekuja kuongelelea mambo ya SportPesa. Yeah. Mambo ya SportPesa. I'm reminded by my colleagues that we are live from Eritrea. Mkumbushe watu ambao wanaweka wanaona nyumbani. Muandike hapo kwa television chini. Yeah. Ikuwe natembea kwamba we are live from Eritrea. Na tunaongelelea mambo chache leo. Number one, item number one. Kuna games ambayo SportPesa ilisahau. Ilisahau tuanze kupet. Kama December, tungeanza na by election. Kulikuwa na by election. Iko by election currently inaendelea ya Kericho. Na Nyongoris, iyo ni magames, clear games ambayo tungekuwa tunape. Iyo ni magames ambayo SportPesa ilisahau kuweka. Mahali kama Suin Sigawi, apo investor sahi kama sisi. Yes. Tungekuwa tunachesea double chance. Tunachesea double chance. Mahali kama Suin Sigawi, mahali kama Buriti. Apo Buriti unawekea mtu kama Kiptoyo. Labda first half unaweza wekea under 2.5. Yes. First half. Kwa investors ambaye unajua kuanalyze. Yeah. Unajua kuanalyze. Kwenu leu Kipkelion East. Ako mama isi tunori rago lele nikune. Enu leu Kipkelion East. Yeah. Apo weka GG. Kipkelion East weka GG. Kindo GG yo. Mama isi tunori re. Yo ni GG. Mahali kama Kipkelion West. Apo tena weka GG. Kaya kasiptangu. Yes. Sitaki alafu useme game moja imekuwa. Apo ni GG. Kindo GG. Mahali game kama ya Nyongoris. Game ni unipo Nyongoris wachana nayo. Iyo weke ni chakpo, lakini from my advice usiweke multiple, itakuaribia game. Ya pili, kuna international friendly moja ya uko Malindi. Item number 2, ya pili. Iyo nasikia chap na code iwezi eleweka. Kwa hivyo usiweke game yako hapo, wacha game yako hapo. Ya pili, kuna devolve. Sawa, weke ni over 2.5 kama ni atatu. Yeah. We are asking SportPesa to devolve all SportPesa from Nairobi sikuche kwa county. Yes. Tunauliza SportPesa saa hii kuna hii youth fund na kuna mambo ya Uwezo fund. Yes. Kwa Uwezo fundi, angutukuma kituru tuwa wakasi kikwati silimbako alikiptoi tukul jamita nga ulo angunde chita kau na nyini pa SportPesa. Yeah. Ako naigine kaita. Yeah. Unawekewa shilingi 100 kwa account yako ya SportPesa inakuchamstart. Hiyo serikali itakuwa imekuchamstart kama investor. Na hiyo ndio tunauliza serikali ifanye kindly devolve SportPesa. Devolve SportPesa. Na item number 2 ya pili tunauliza hizi kampuni zote ziweke SportPesa ikuwe social media kwa kampuni yote, ndio hao warembo kama wenye wanasoma news kwa TV. Wenye wana ya Rupati. Ya Petikiani. Mwashirima Kapombe. Sasa hiyo muna simuweke over 2.5 ama jiji. Muna kongana hapa. Awa anyway, minu awa rimbo wenye wanasoma news kwa TV. Wakati wanasoma news wanatuambia follow us on our Twitter handle or give us your comments on our SportPesa page. Share your comments on our SportPesa page. Wakati tunaongelelea mambo kama ya Somalia ama tunaongelelea mambo ya elections na mambo ingini, tunaambiwa
follow us on our SportPesa page. SportPesa rasisi kama international investors. Tunaweka hapo comments na itengenezwe kwa clear social media. Ndio tusipo tunaenda mahali mingi. And I think if there is no other question from you members of the press, labda tutaondoka. Sitani kuna or we don't even want questions and we are still reminding watu ambao wanaona news kwa nyumbani. Keep watu wake lenja we are live from Eritrea. Yeah. And I don't think there's any more questions. So if there's no questions, watch us sisi turudi huko. Mahali tulikuwa kwa beach tumechoka. Asante. Kwa ngi beach ame ni wangi president wa Tunisia kama za kutoka.